mke na mume wanaweza kulala kitanda hiki. Tatizo ni kwamba wakati wanapopata mtoto wanakuwa ni watu wa tunaita kuranda mara kwa mara. Na leo ikiwa ni siku ya Alhamisi, tunakuletea makala ya zilizopendwa. Awamu hii tukiangazia kitanda kilichosukwa kwa kamba kilichotumika na matajiri. Karibu kwa taarifa kamili ambazo unazipata kupitia runinga ya KTN News, KTN Home na vile vile KTN Burudani. Jina langu ni Mary Kilobi Atwoli, mtangazaji wa ishara ni Gideon Mbogo. Familia moja kutoka eneo la Kaptagat inaomboleza kifo cha mwanao ambaye alipigwa risasi katika barabara kuu ya Kitale Lodwa baada ya kuvamiwa na wahalifu waliokuwa wamejificha katika msitu wa lami nyeusi katika kaunti ya Pokot Magharibi. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Elvis Kosgei, familia hiyo sasa inataka fidia, kwani mwanao alikuwa katika ama katoka tu katika chuo kikuu na alikuwa ni tegemeo kubwa sana kwao. Kwamba aliyekando angukiwi na mtu. Na kuna moja alikuwa upande ya juu. Ule mwenye alikuwa upande ya juu akatupiga risasi. Lakini hiyo haikutupata. Kama imepita lori juu. Sasa ile ya pili yenye ilikuwa pale ikakuja ikapiga windscreen ya gari. Ikatokezea dashboard na ikatokezea upande ya radio huko, ikangoa hiyo plastic yote ya radio. Ndio ikaanguka sasa. Wahalifu hao wakampora dereva kisha kumuamrisha atokomee mara moja. Wakakuja wawili wamesimama mbele wamenipoint na punduki ili tufuatane. Waine wako kwa mlango yangu kama wamenipoint na punduki. Given saa hiyo ananiambia Henry nimepikwa risasi. Henry, unajua risasi imenishika. Nikaambia Familia, ndio akanishika. Sasa kama amenishika hivi amenilalia kwa mkongo, nikaambia Familia. Hao saa ile waliniitisha pesa nikapewa 1000 na wakaniambia waenda enda. Ndio sasa nikajaribu kuenda. Baadaye Kevin alikata roho kwenye mazingira ambayo wengi hawakutarajia. Yake alikuwa ni mtu wa kuona mbali. Lakini shetani ni muongo kwa sababu alimkatisha maisha yake. Naomba hata serikali ifidie hiyo mambo kwa sababu hiyo ni kazi ya serikali kuchunga maisha ya mwananchi. We have not seen any representative from the government. Nobody has come even to the family to say sorry. I don't know even if they are...